Tukaribuni katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha, ambapo kama nilivyosema hapo awali, hii ni sehemu ambayo tunakuwa na mahojiano na mgeni anakuwa ametufikia studio. Na kwa siku ya leo nipo na mkurugenzi wa mambo ya habari kutoka Femina. Huyu anaitwa Bi Amabilis Batamula. Habari ya asubuhi. Salama kabisa. Karibu sana studio. Njema kabisa. Pamoja nami nitakuwa na Rainfred Masako katika sehemu hii tukiendesha mahojiano haya na mgeni wetu hapa. Femina mmekuwa na tunaweza kuita ni program ile ruka juu. Lakini shindano lile ruka juu. Lakini hivi sasa mnatuambia kilimo kinaweza kumtoa vijana. Ndiyo. Na nafikiri tutajikita leo katika sehemu hii. Ruka juu inazungumzia kilimo na kwa nini au imekuwaje mpaka mmeamua kutoka kwenye uelimishaji wa mambo ya kupambana na ukimwi na vitu vya namna hii, sasa mnazungumza kilimo? Hatujatoka kwenye uelimishaji wa namna hiyo, ila tumepanua wigo. Ndiyo. Kwa hivyo kule bado tupo sana, lakini tumepanua wigo na tumeingia katika eneo hilo, na si kilimo peke yake. Kuna mihimili mitatu ambayo inatuongoza katika kazi zetu. Tuna swala hilo la kuzungumza afya ya uzazi, ndo tunakuja kwenye ukimwi. Tuna swala la kumkomboa kijana kiuchumi, na kuna swala lingine pia, mhimili mwingine ambao tunasema ni wa kijana kujihusisha katika mambo yanayomhusu, haki zake, uraia wake na nini, uwajibikaji, mambo ya uwajibikaji kama kijana. Kwa hiyo katika hicho huo mhimili wa mambo ya kumwezesha kijana kiuchumi, ndio tunakuta mambo kama haya ili tuweze kuangalia kilimo kinamkomboaje kijana. Kwa hivyo ni katika kumwezesha kiuchumi. Na pengine nizungumze kidogo kwamba tunazungumza kilimo kwa sababu mwagilia, basi ana pampu ya kumwagilia maji pale, analima nyanya, yeye anaweza kumwagilia nyanya zake muda wowote anaotaka. Anaweza kulima muda wowote anaotaka. Basi vijana ukijifunza ujanja wa namna hiyo, aweze kutengeneza kitu kama hicho, amwagilie muda wowote anaotaka. Ukame ukija, ana mahali pa kukimbilia. Mvua ikija, inakuwa kama msaada. Lakini pia katika, na sisi pia tunajifunza katika huo mchakato, tumeweza kugundua kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwepo lakini pengine hamvifahamu. Kuna sheria za maji, huwezi tu kuchukua maji ya mto ukamwagilia vyovyote unavyotaka. Kuna vibali ambavyo vinatakiwa, kuna uchimbaji wa visima, kuna vibali ambavyo kuna visima vya aina fulani ambavyo unaruhusiwa kuchimba, vingine huruhusiwi mpaka upate kibali. Basi haya yote tunayaweka wazi ili hizo fursa ziweze kuonekana na mtu achague kwamba kama ukame umekuja, mimi natumia fursa gani. Okay. Mna katika umesoma mna wataalamu wa kilimo ambao mnajaribu kushiriki nao katika namna ya kuelekeza vijana hawa katika hizi shughuli zao za kilimo. Kuna swala la mbegu, mbegu bora, maandalizi ya mbegu bora ili kuweza kupata mazao bora mbeleni. Sasa. Na hili katika mafunzo yenu pengine kwa vijana, swala hili mmekutana nalo pengine na liko namna gani? Swala la mbegu bora naweza kusema pia hatujafikia hiyo hatua bado.